بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Komea katika al-faslu al-khamisu fi bayani hukmi al-istihza'i bid-din wal-istihanati bi-hurumati. Tukisoma nukta hii tukianza, kumbukumbu yangu inaniambia tulisoma mwanzo, kadhalika tukafungua upande wa pili na kusudia as-safha ya 116. jazakumullahu khair. يقول المؤلف حفظه الله تعالى: والاستهزاء على نوعين. kufanyia istihzai dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kila kinachofungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala min arkani al-imani 6 wa arkani al-islami 5 wa ghayrihima من الأحكام المتعلقة بدين الله عز وجل. فاستهزاؤه على نوعين. استهزاء تقوى katika namna mbili. أحدهما استهزاء ya kwanza الاستهزاء الصريح، استهزاء ya wazi. Tunapokuja kadhia inayohusu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yastahzi'u sariha, akafanya istihza'i na maskhara wazi wazi asina kificho. Kalladhi nazalat al-ayatu fi, katika istihza'i hii kama yule ambaye iliteremka aya kumhusu yule mnafiki aliyosimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma walipokuwa katika vita vya Tabuk, kama tulielezea katika wiki zilizotangulia nyuma, kadhia ilivyokwenda mpaka Malik ibn Auf akafikisha habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa Qur'ani ilikwisha mtangulia. Huyu yeye imeteremka aya kwa ajili ya jambo lake hili, amefanya istihza'i ya wazi. Wa huwa qawluhum, na istihza'i mtu huyo aliyofanya ni kauli yao, sababu alikuwa yeye na wengine wamekaa pamoja. Ndio maana Allah katika mwisho maelezo akasema inna'fu an ta'ifa nu'adhib ta'ifatan min, ikiwa tutawasamehe kikundi basi tutawaadhibu wengine kikundi. Walikuwa wamekaa kikundi, wako ambao walikuwa wakikubaliana naye katika kauli yake na wako ambao walikuwa hawakubaliani naye, lakini walibakia pale, wakaingia katika makosa pia, lakini wao wakasamehewa. Wale ambao walikuwa pamoja na yeye wao wakaadhibiwa. wa huwa qawluhum ma ra'ayna mithla qurra'ina haula, aliposema hatujaona sisi mfano wa maqurra wetu hawa. Tulisema hizi istilahati ambazo zinatumika kwenye sheria zina tofauti baina as-salaf wal khalaf. Hizi istilahati, istilah tunasema na kile masalaha ahlul fanni au أهل البلد، يعني اتفاقا. اصطلاح ذا السلف نقصدية أئمة السابقون wale wanawachuoni wa zamani, na istilahi za al-khalaf zatofautiana kimaana.
sawa. Mfano qurra kama jaa fi hadha alkitab, alqurra inda salaf wana maana kwamba alladhi yaqra'u alquran wa ya'lamu ma'anihi wa yatadabbaru fi qira'atihi wa ya'malu ma fihi, huyo ni qari inda salaf. بمعنى من قام في دين الله عز وجل، هذا هو القارئ عندهم. المتمسك بدين الله هو القارئ عندهم. وأما القراء عند الخلف يعني زمازة سيسي، كل من حفظ القرآن ويقرأ القرآن فهو القارئ إن عمل بمقتضاه وإن lam ya'mal bimuqtada, ikiwa anafanyia kazi yaliyo ndani ya Qur'ani au hata hafanyi kazi, muda wa kuwa yaqra'u al-Qur'an wa yuhsinu sawtahu fi qira'atihi wa qad hafidha al-Qur'an fa huwa al-qari'. Hadha 'inda al-khalaf. Sawa, imeeleweka? Mfano mwingine neno makruh, wakisema فقد أكره العلماء، wamelifanya hili lenye kuchukiza wanawachuoni. Al-makruh عند السلف بمعنى التحريم بتا، moja kwa moja haram wakisema salaf, yani watangulia nyuma. Lakini sisi tukisema makruh tunakusudia ma yufabu tarikuhu wala yuaqabu fa'iluhu. Kwa istilahi tofautiana. Kwa neno hili aliposema ma ra'ayna mithla qurra'ina haula, anakusudia almutamassikuna bikitabillah. والدخول الأولية في عهده الرسول صلى الله عليه وسلم، ومwanzo anaingia katika maqurra wakati huo atakuwa ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ndiye alishikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na masahaba zake hatujaona sisi mfano wa maqurra wetu hawa, yani hawa wasomaji wetu wa Qur'ani na wafanyia kazi Qur'an na walioshikamana na dini hawa, mfano wao arghaba butuna bimaana awsa' butuna, wenye matumbo mapana, kinaya kwa maana ya kupenda kula, japokuwa sio kila mwenye tumbo kubwa anapenda kula, lakini ni kinaya hii katika balagha. Wanakusudia hatujapata kuona wanaopenda kula mfano wa hawa majamaa zetu, wala akdhaba alsuna, wala hatujaona sisi waongo zaidi wa ndimi zao, wala ajbana inda liqa, na wala hatujaona wavivu zaidi mbele ya vita. Haya waliyasema. Au nahwu dhalik, au mfano wa maneno kama hayo, min aqwali almustahziina, katika kauli za wanaofanya istihzai, kwa maana yatalaffadhuna bi alfadhi alistihza, wakatamka matamko ya maskhara katika yale yanayofungamana na dini, tunasema alistihza'u as-sarih. كقولي بعضهم كما قول بعض ya watu wanaosema dinukum hadha dinun khamis. قوله غالبا يصدر من أهل الباطل أو من أهل البدعة. قوله mara nyingi hutoka kwa watu wa bid'ah, wakiwarembelea قوله أهل السنة والجماعة, anawaambia dini yenu hii ni dini ya tano. ونقصدية الدين الخامس بمعنى المذهب الخامس، كما كنا مذهب الإمام أبو حنيفة النعمان بن ثابت حنفية، ومذهب الإمام المالك
Malik ibn Anas al-Asbahi al-Malikiyya. Na madhhab al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris al-Shafi'iyya. Kadhalika madhhab al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani bimaana al-Hanabila. Sawa? Kisha akasema madhhabu ya tano ni madhhabu ya Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tukaitwa sisi nani? Mawahabi, Wahabia, Mawahabi. Kwa hiyo ni dini ya tano iliyokuja kwetu. Wanasema dini mpya yenye utaratibu mpya usiotangulia kabla yake. Kwa maana kana kwamba anakusudia kwamba Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab nashaa dinan jadida au madhhaban ghaira madhhabi a'immati al-arba'a. Lakini sahihi ni al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa madhhabu gani? Hanabila, alikuwa ni al-Hanbali. Katika masala ya fiqh ni Hanabila, na itikadi yake katika masala ya aqida kadhalika aliegemea zaidi kwenye vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim rahimahumullah. Ama hawa ukiangalia itikadi zao hawa wawili, al-Imam Ibn Taymiyyah wal Imam Ibn al-Qayyim, itikadi yao na vitabu vyao walivyotunga vinaakisi itikadi ya Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala. Si ndio? Kwa madhehebu yake ni 5 au madhehebu yale yale aliyoandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ndio aliyoandika Ibn Taymiyyah, ndio aliyoandika Imam Ahmad katika vitabu vyake. Kiangalia kitabu Usul Sunnah liimami Ahmad, Ar-Radd ala al-Jahmiyya liimami Ahmad, vyote viangalia itikadi yake inaakisiana sawa na itikadi ya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Saha. Kwa hiyo hili nalo ni katika nini? Istihza as-sarih. Kwa nini? Wale walioshikamana na utaratibu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ala al-haqiqa hum ahlus sunnah wal jamaa, hum salafiyun, ambao ndio wanabebeshwa jina la Wahabi. Sawa? Ikiwa Wahabi ni kufuata itikadi ya Muhammad bin Abdul Wahhab kama vile ilivyokuwa, sisi hatuna tatizo. Sisi hatuna tatizo, kwa sababu ni katika wanawachuoni ambao mpaka kufikia kupewa laqab ya al-Mujaddid, kwa maana alijaddid dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa taingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allah yab'athu fi kulli ra'si mi'a man yujaddidu laha dinaha. Kwa hiyo tutaingia huko. Ikiwa namkusudia mtu aliyekuja kabla Muhammad bin Abdul Wahhab anaitwa Abdullah al-Wahhab, ambaye ni mtu wa batil. Abdullah al-Wahhab ni mtu wa batil, huyo sisi hatuna nisba naye. Ama huyu Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman at-Tamimi an-Najdi fanahnu ma'ahu. Saha. Wa qawlu al-akhar, na kauli ya wengine wanasema dinukum akhraqu bimaana ahmaqu, dini ya kipuuzi sana, dini ya kipuuzi sana, kama ambavyo kumetandaa sasa hivi katika maneno ya watu baada ya hii wakaa iliyotokezea baina ya Wayahudi na Wapalestina, kadhalika Warusi na Ukraini, wakasema kwamba hizi dini ndo zinazogawa watu. Kwa hiyo dini ni upuuzi mtupu. Hayo maneno yanasemwa na baadhi ya watu kutukana na kutuhumu dini. Sasa wanasema hawa Mayahudi ni taifa teule, sawa? Kadhalika hawa Waislamu wameridhiwa na Mola wao, hawa wote Mola wao mmoja, mbona wanapigana? Hizi dini zimekuja kuwagawa watu, ni upuuzi mtupu. Wanasema ni kama akhraq, ni upuuzi. Wa qawlu al-akhar, na kauli ya watu wengine, idha ra'a al-amirina bil ma'ruf wan nahina 'anil munkar,
Na mtu mwingine husema pale anapokuja au wanapokuja wale wanaoamrisha mema na kukataza mabaya, ima katika familia au katika maskani au kwenye vikao maalum, wakaja hawa watu wanaoamrisha mema na kukataza mabaya, husema msemaji, jaakum ahluddin, wamekujilieni sasa watu wa dini. Hakuna mtu wa dini katika mji huu zaidi ya hawa, min babi sukhriyati bihi, katika namna ya kuwafanyia mzaha. Hawa ndio watu wa dini bwana. Tufanya nini hao? Tayari kishafika wao. Sasa hivi zitatoka aya na hadithi. Utashindana na huyu ushindane naye, atakushinda tu. Huyu yeye kila kitu yeye qala Allah qala Rasul, atakushinda tu. Na mithili ya maneno kama hayo, min babi sukhriyati bihi. Wama ashbaha dhalika, na mfano maneno kama hayo, mimma la yuhsa illa bikulfati, hayawezi kudhibitiwa isipokuwa kwa dhiki na shida. Yani hapo mengi tukiamua tuyadhibiti tutapata tabu mno, lakini yanayosemwa ni mengi kuhusu yanayofungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhahir alaniya. Hii itakuwa ni alistihza as-sarih. Mimma huwa a'zam, yale ambayo ni makubwa zaidi, min qawli alladhina nazalat fihimul aya, kuliko kauli ya wale ambao imewateremkia aya. Hao imewateremkia aya ambayo wao walisema maneno madogo zaidi kuliko aya. النوع الثاني، نوع ya pili, alistihzaa ghairu as-sarih, istihzaa iliyokuwa sio ya wazi. wa huwa al-bahru alladhi la sahila lahu, na hii ni bahari ambayo haina ufukwe. Sawa? Hii aina ya pili ni bahari sio na ufukwe. Tulisema ikisema bahari haina ufukwe na maana gani? Sema al-bahru alladhi la sahila lahu, na maana gani? Maana hiyo ndio murada kalam, yakusudiwa nini? Eleza. Kauli hii imetangulia nyuma, al-bahru alladhi la sahila lahu, kwa maana ufukwe ndio sehemu ambayo mtu aliyezama ndio pumziko lake. Sawa? Kwa maana atakapokuwa amezama, atakapopambana na hali yake, atapumzika katika fukwe. Bahari hii haina ufukwe, kwa maana atakayezama atapotea moja kwa moja. Sawa? Cha kufanya ni kitu gani? Mtu asije akaingia katika hili, na hawezi kutojiepusha na hili isipokuwa kwa dua, kama ilivyo katika masala ya ashirku fil alfaz, kumshirikisha Allah katika matamko, jambo ambalo haliepukiki kwa mtu yote. Kadhalika at-tatayyur, kama qala ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, at-tatayyur ili haliepukiki kwa mtu yote, kuamini mikosi na nuksi. Hivi nani haitompitikia mkosi yule ambaye amedhamiria kutoka safari yake, kabla kutoka anapita akamwagikiwa na maji ya moto, anafika mlangoni, mlango kambana, anatoka nje kajikwaa, akaanguka chini. Unasemaje? Hii safari haina khair, tayari ushaamini mkosi. Kwa hiyo ili kujiepusha ufanyeje? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaisoma, akatuelekeza sisi tusome dua. Na kumbuka dua hii, soma kwa mufrad: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lam. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lam. Barakallahu fikum. Kwa hiyo mithlu ar-ramzi bil ain, mfano kuponyeza kwa kutumia jicho. Ar-ramzi bil ain
kukonyeza kwa kutumia jicho. Sawa, amefika al-amir bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, ukakonyeza kwa jicho. Au amepita mtu wa sunna, ndipo kuona wewe Uthmani hapo, kwa kuna kipindi tuko leo Masjid Sunna basi tumeletewa msaada wa vilema vyeupe kama hivi pale masjid. Tukao tunavaa takriban wanafunzi sote, wengi watu wanavaa. Tukaambiwa bado buibui tu, mshungi mshavaa tayari. Maneno kama haya ambayo sasa isio wanasema sasa wanakonyezana. Mfano hii ni nini? Istihzai katika dini. Sawa. Wa ikhraji lisan, kuzomea. Wa ikhraji lisan, kuzomea. Wa maddi shafa, na kuvuta mdomo, kunyumburua mdomo. Sasa mfahamu wanafanya wanawake vile. Sawa. Yote haya ni katika nini? Katika al-istihza'u ghairu sarih. Wal ghamzi bil yadi, na kusengenya kwa kutumia mkono kwa kuashiria. Kafika unaanza kuwaambia jamani, sunna kitayari, jamaa tayari kishatoa ufunguo ala tilawati kitabillahi, labda tumesoma kitabu cha Allah anafanywa hivyo, au sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, au anasoma sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, au inda al-amri bil ma'ruf, au wakati mtu anaamrisha mema, wanahi anil munkari, na anakataza yale mabaya, hufanyiwa istizai kama hizo, ambazo hizi tumesema ni ghairu sarih. Kadhalika al-bahru alladhi la sahila lahu, yani wengi ya watu hizi wanazo dhidi ya wale ambao wameshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mithlu hadha ma yaquluhu ba'dhum, na mithili ya hii mfano wa huu al-istihza'u ghairu sarih, yale wanayosema baadhi ya watu, innal islam la yasluhu lilqarni al-20, uislamu hausilii katika karne za 20 hizi. Tunasema baadhi ya watu kwamba yale yaliyo katika uislamu kwa karne ya sasa hayawezi kufanyiwa kazi, hayasilihi. Karne ya 20 bado tu wa mithili ya karne zile. Kiambia tushikamane na sunna, hii haiwezekani, kwa tupande punda. Sio nasema tusitendeshe gari tupande punda, sawa, tusiweke mafeni misikitini tuswalikiza, yani haisilihi haya kuyafanya katika karne ya 20. Wa inna ma yasluhu lilquruni alwusta, huko ndio ilikuwa yanasilihi. Wa annahu ta'akhkhur, ni dini ambayo imepitwa na wakati, sawa. Wa raj'iyya, maana ni kubaki katika fikra za kale, bi ghairi tatayyuri, pasina kuwa na development, maendeleo. رجعية للشيء الذي بقى في الأفكار القديمة لا يتطير, ni kile kitu ambacho kimebaki katika fikra za kale, hakiwi chenye kuendelea. Kwa hiyo Uislamu wanasema si wenye kuendelea, si husema wenye kusema kwamba utukufu na haya yanatupitia Waislamu hatuwezi kuyatoka mpaka tufuate mienendo ile waliokuwa nayo makafiri katika utaratibu wa ar-riasa wal-iqtisad wa ghairi dhalika, katika uongozi, kwenye uchumi, kwenye siasa, tuwageze wao ndio tutapata izza. Sio, mnafahamu? Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Au anasema Umar ibn al-Khattab, nahnu qawmun a'azzana Allah بالإسلام مهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله. وأن فيه قسوة ووحشية في عقوبات الحدود والتعازير. وأن فيه نقوم كتك الإسلام قسوة كنا وغم ومامبو
wa wahshiyatan, na kuna alwahshiyya maana jarima, kuna uovu fi ukubati, katika masala ya adhabu. Uislamu adhabu zake ni ovu, al-ukubati al-hududi, katika kuadhibu al-haddi wat-ta'azir, na ta'azir kuadhibu kusikokuwa kwa haddi. Anakatwa mtu mkono, haya yanakwenda kinyume na haki za binadamu. Mtu akiua naye auliwe, haya kinyume na haki za binadamu. Na mithili ya maneno kama hayo ambao wanayasema mushaddidun, kama hapo tunaambiwa sisi ni mushaddidun, tuna TV nyumbani tunasema hatutaki picha, ni kamera. Yote haya mambo ya kisasa. Mmoja wenu ananisimulia jana kati yenu, alisema kwa ustaki video siku ya harusi, imetoka kauli ya nguvu kwa mzazi wake aliyemzaa, acha ushamba. Wiki hii acha ushamba. Allah tuhifadhi. Wa annahu dhalama almar'ata huquqaha, na kwamba Uislamu umedhulumu mwanamke haki zake. Haithu abaha at-talaqa, Uislamu umehalalisha talaka, unaoa kisha unaacha, kama ni kumdhalilisha mwanamke. Wa ta'addud az-zawjati, na kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwa nini wao sikubali kuolewa na mwanamume zaidi ya mmoja? Mwanamke kaonewa katika dini hii. Haya wanayasema baadhi ya watu, nayo ni katika nini? Al-istihza'u ghairu as-sarih. Wa qawluhu, na qawli yao, al-hukmu bil qawanini al-wad'iyyati, hukumu za kanuni zilizowekwa na binadamu, ahsanu linnasi, ni nzuri zaidi kwa watu, min al-hukmi bil islam, kuliko hukumu za Uislamu. Wayakuluna fi alladhi yad'u ila at-tauhid, na wanasema kuhusu wale ambao wanawalingania watu kuelekea kwenye tauhid. Wayunkiru ibadata al-quburi wal-adrihati, na wanaopinga ibada ya makaburi na vibanda vilivyojengwa kwenye makaburi. Hadha mutatarrifun, huu au hii ni tashdidi. Mutatarrif alladhi yatajawazu hadda al-i'tidal, yule ambaye amepetuka mpaka wa usawa. Mutatarrif, hii ni tashdidi sasa. Au yuriduna an yufarriqa jama'at al-muslimin, au husema hawa wanaolingania kwenye tauhidi lengo lao ni kufarikisha umoja wa Waislamu. Au hadha wahabiyun, au huyu ni muwahabi. Au madhhabun khamisun, au huyu madhhabu yake ni ya tano, yani madhhabu ya al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, ambao tulisema ni uongo. Hakuwa na madhehebu al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab aliyoanzisha, bali mwenyewe intimaa yake ni katika madhhabu ya al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Wama ashbaha hadhihi al-aqwal allati kulluha sabbun lid-din wa ahli, na mfano wa haya ambayo yote ni kauli ambazo zinatokana dini na watu wa dini. Wastihza'un bil aqidati sahiha, na istihza' kwa aqida iliyokuwa sahihi. Wala hawla wala quwwata illa billah, na wala hakuna hila wala nguvu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min dhalika istihza'uhum biman tamassaka bi sunnati min sunanir rasul sallallahu alayhi wasallam, istihza'i yao kwa yule ambaye amekamatana na kushikamana na sunna miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayakuluna ad-dinu laysa fi sha'ri, dini si katika ndevu baba. Yani istihza'an bi i'fa'i al-lihya, ash-sha'r bimaana nywele. Istihza'an bi i'fa'i al-lihya, nyinyi mnaona dini katika ndevu tu, hamjaona kwingine. Mambo yaendelea, maisha magumu, hamzungumzi, nyinyi ndevu tu. Wama ashbah hadha al-alfaz al-waqiha, na mfano maneno haya makali na magumu yanayosemwa juu ya wale ambao wameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa ni kuhusu kadhia ya istihza'i katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo yanafungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى katika الصارم المسلول
ana maneno anasema kuhusu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuja la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, asema hadha nassun, na hii ni dalili nassun khas iliyokuja fi anna al-istihzaa billahi wa ayatihi wa rasulihi kufrun, kwamba kile ambacho kitafanyika istihzai kwa jina la Allah au kumhusu Allah au aya zake, na tulisema ayatullah tadkhulu fihi ayatul kauniyya wa ayatul ash-shar'iyya, atakayefanya mzaha kwenye alama na dalili zilizokuwepo kwenye ardhi ambazo Allah ameumba, kadhalika kuhusu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hii ni kufuru ya wazi kabisa, wala hakuna ikhtilaf katika hili. كذلك الإمام الفخر الدين الرازي رحمه الله تعالى نسمى إن الاستهزاء بالدين حقيقة استهزاء katika dini كيف كان vyovyote itakavyokuwa, imma الاستهزاء الصريح أو غير الصريح كفر بالله, huko ni kumkufuru Allah. وذلك لأن الاستهزاء يدل على الاستخفاف, kwa sababu istihzai inajulisha juu ya kudogosha jambo la dini. Wal-umdatul kubra fil iman, na lengo kubwa la kumwamini Allah ta'dhimu Allah ta'ala ni kumtukuza Allah ta'ala bi aqsa al-imkan, kwa namna yote ile ambayo unaiweza. Wal-jam'u bainahuma muhalun, na kukusanya baina ya kumuadhimisha Allah na kudogosha dini kama mawili hayawezi kukaa pamoja. Haya ameyasema katika tafsiri yake Tafsirul Kabir. kadhalika anasema al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, inna al-istihzaa billahi wa rasulihi kufrun yukhriju 'an ad-din, hakika jambo la kufanyia istihzai Allah na mtume wake ni kufuru inayomtoa mtu katika dini. Lianna asla ad-din mabniyun ala ta'dhimillah, kwa sababu asili ya dini imejengwa juu ya kumtukuza Allah wa ta'dhimi dinihi wa rusuli, na kutukuza dini ya Allah na mtume wake. Walistihza'u bi shay'in min dhalika munafin li hadha al-asl, na istihzai ya chochote katika hivyo ni kwenye kupingana na asili hii. Wa munaqidun lahu ashaddul munaqadha, na ni chenye kukengua utenguaji ulio mkubwa zaidi katika hili. Hayo wamezungumza ahlul ilmi katika vitabu vyao juu ya kadhia au hukumu ya al-istihza'u katika dini, na hili jambo hukumu yake ni haram, kama kala al-Imam Ibn Hajar al-Haytami anasema waqad qama al-ijma'u ala tahrim dhalik, na makubaliana wanawachuoni wote juu ya uharamu wa istihza'i katika dini. Ameeleza haya katika kitabu chake Az-Zawajir, akionyesha juu ya hukumu inayofungamana na jambo la kufanya istihza'i katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yanatosha katika upande wa al-istihza'u bi dinillah subhanahu wa ta'ala. الفصل السادس فصل يسيتا الحكم بغير ما أنزل الله, وحكم فسنا يلي ambalo ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hili kuna dhawabiti ambazo ahlul ilmi wanazieleza. الحكم بغير ما أنزل الله, hukumu kwa kile ambacho hakukiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaingiza wanawachuoni katika milango ya at-tashri', ambayo yeye Sheikh Allah mhifadhi mlango huu amezungumza mbele baada ya mlango huu. Kwa hiyo panapatikana katika hukumu hii at-tashri'u. Wat-tashri'u manake nini? wad'u ash-shari'a, wad'u ash-shari'a ni kuweka sheria, litahkuma an-nasa, ili ziwahukumie watu. Sawa, wad'u ash-shari'a litahkuma an-nasa ni kuweka sheria ili sheria ziwahukumie watu, sababu at-tashri'. Sasa wanawachuoni katika hilo wanazungumza katika utaratibu ufuatao. Haya ambayo tazungumza sio kila ambaye atahukumu kwa asiye kwa Allah
au kwa sio kuwa ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala yataingia katika nukta hii ya hukumu hii. Hapa nazungumziwa mtu ambaye anahukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa akiitakidi juu ya usilihi na ubora wa hukumu ambazo anahukumia basi na hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na yule ambaye anahukumu kwa hukumu ambazo si za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini imani yake inasema hukumu za Allah ni afdal wa ahsanu liibadihi min hadhihi al-ahkam, kuliko hukumu hizi ambazo tunahukumiana. Faqala hafidhahu Allah ta'ala min muqtada al-iman billahi ta'ala wa ibadatihi al-hukmu bighayri ma anzala Allah, kuhukumu kwa kile ambacho hakukuteremsha Allah. Min muqtada ni katika yale yanayohukumiwa al-imani billah, kumwamini Allah ta'ala, wa ibadatihi, na kuamini ibada zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu itaingia katika tauhidu ar-rububiyyah, si ndio? Tauhidu ar-rububiyyah yanahukumiwa na al-imanu billahi ta'ala wa ibadatihi al-khudu'u li hukmihi, ni kunyenyekea kwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, waridha bi shar'ihi, na kuridhia kwa sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, warujuu ila kitabihi wa sunnati rasulihi, na kurejea kuelekea kwenye Qur'ani na sunna za mtume wake, inda al-ikhtilafi fil aqwali wa fil aqaidi wa fil khusumati wa fid dimai wal amwali wa sa'iril huquq, pale panapotokezea utofauti wa kauli za watu. Huyu akasema hii ni sunna, huyu akasema hapana, hii sio sunna. Wakikhtalifiana katika kauli, warejeshe kwenye kitabu na sunna. Wa fil aqaidi, katika masala yanofungamana na aqida, yanofungamana na arkanul imani 6, haya yanofungamana katika hili, ikiwa watakhtalifiana watu, wayarejeshe kwenye Qur'ani na sunna. Na bila shaka Sheikh Allah mhifadhi alikuwa na maana pana kuyasema haya, lakini sisi tutaongeza na qaidi ambayo ni lazima, ila kitabi wa sunnati rasulihi bifahmi salafi umma, kwa sababu wanaosema kwamba Allahu mawjudun bila makani yastadilluna biayati Allah, si ndio? ويستدلون بأحاديث النبي، sawa. Wanasema Allahu mawjudun fi kulli makan, kadhalika wanastadil kwa aya na hadithi. Na sisi tunasema kwamba Allahu mawjudun fi sama, tunastadil kwa aya na hadithi. Basi tumerejesha mambo katika usawa wake. Je, kila mmoja yupo sawa? Hayupo sawa. Lazima tuangalie hiyo aya aliyotoa yeye, aya aliyotoa huyu, aya aliyotoa mimi, walisemaje maswahaba katika hilo, na wale waliokuja baada yao at-tabi'un. Nafikiri ukisoma katika usulu fi tafsiri, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipoweka maratib katika tafsiri ya Qur'ani, alika martaba gani? Kutafsiri aya ya Qur'ani kuna martaba zake, aliziweka ngapi? 5. Ya kwanza al-Qur'an bil-Qur'an, kwa anastadil kama Allahu mawjudun fi as-sama au fi kulli makan au bila makan. Akisoma aya, je, kuna aya ambayo inaitilia nguvu aya yake? Sawa. Bila shaka kwa wao watazipiganisha aya, sawa. Sisi tupiganishi aya, wao wanapiganisha baina ya aya na aya, kana kwamba aya hii inaipinga aya hii.
Kisha nukta ya pili au martaba ya pili, Qur'an bis Sunnah. Tunaangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kadhia hii ya wujudullah alisemaje katika hadithi. Bila shaka na watastadili kwa hadithi, sawa? Sisi tutastadili kwa hadithi ya Muawiya bin Hakam al-Sulami, na watastadili kwa hadithi hiyo aina Allah alimwambia yule jadi akasema fi sama, sawa? Wanasema fi ni dharfiyya, fi ni dharfiyya. Ukisema fi sama maana yake Allah muhatun, Allah amezungukwa, yuko ndani ya mbingu. Sababu fi maana yake ni dharfiyya, utamwambia au fi si dharfiyya. Mnasoma lugha, fi inafidisha nini? Si dharfiyya, maana yake muhatun fi ad-daftar fi al-haqiqa, kwa maana limo ndani, limezungukwa na huo mkoba. Al-ma'u fi al-ka'si al-muhat, sio sa Allahu muhat. Watastadili kwa hiyo hadithi ambayo utasema wewe, watakwambia hivyo, sio utawaambia nini, sawa? Lakini huo ni ufahamu wao. Sasa hatujafahamu hadithi, tushakubaliana hadithi hii ni sahihi sote, lakini hadithi moja na ufahamu miwili. Tutakwenda katika martaba ya tatu. Nasemaje martaba ya tatu? Biqauli as-sahaba, tafsir al-Qur'an biqauli as-sahaba, la siyama al-mushtahruna fi tafsir al-Qur'an. Man hum? Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Lakini wengine tunawaangalia wote. Je, wao aya hiyo Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa au hadithi hii wao walielewa vipi? Ndio tukasema lazima tuangalie ufahamu waliotangulia. Ikiwa tukapata pia hapa hapajakaa sawa, kwa sababu katika ahdi ya masahaba radhiyallahu anhum hawakuwa wakiweka wazi mambo sana, kwa sababu walikuwa wanajua, kwa hapa kutajika sherehe kubwa tulikoelezea mambo, sawa? Bas wakafuatia martaba ya 4, itakuwa ni biqauli tabi'in, kibar tabi'in, katika marhala ya kwanza kabisa ya at-tabi'un. Hao ndio tunaoangalia zaidi, ambao katika hao tunawataja waliokuwa mashuhuri ni wawili zaidi, ambaye ni nani na nani? Mujahid ibn Jabri al-Makki na Qatada ibn Da'ama as-Sadusi. Lakini wengine kina Ikrima, kina Urwa, kina As-Suddi, kina Dhahhak na wengineo katika wale ambao wameshuhudia katika jambo tafsiri ya Qur'an. Je, wao walisemaje katika hili juu ya uwepo wa Allah? Sawa, kisha tunakosa hapa, tunaangalia hasbu الشرعيه واللغويه, lakini tutanguliza mwanzo الشرعيه kabla lughawiyya mpaka tupate dalili ya kutanguliza lughawiyya kabla shar'iyya. Ikiwa tutapita humu tutazozana, hatuwezi kuzozana sababu tumekwenda kwa nukta badala ya nukta. Lakini tukiingiza rai zetu katika aya au hadithi, itabaki kuwa tumestadili sote kwa hadithi, lakini hatujapata muwafaka. Tutagombana kila siku. Hao wataandika vitabu, wataandika hadithi, hao wataandika vitabu, wataandika hadithi, mena matabu yao matatu. Matabu yao matatu nayo wakielezea kwamba Allahu mawjud bila makani. Na wameandika aya huko, wamenukuu walipokuwa huni, wamenukuu mpaka kauli za wanawachuoni, lakini masdar hakuna, kwamba kauli hii kwenye kitabu gani cha huyu mwanachuoni ambacho wewe urudi ukaangalie, hilo halimu. Lakini ameandika, amesema Imam Malik kuhusu Allahu mawjud bila makan, amesema Imam Abu Hanifa, na wamemkoga kweli kweli. Sababu Hanifa itikadi yake Allahu mawjud bila makan, wamesema hivyo wao, lakini ni kadhib, ni uongo. Sawa? Sababu unapojua itikadi ya Imam Abu Hanifa, usome kitabu cha al-Imam Tahawi. Sawa? Al-Imam Tahawi ndiye katika madhhabu ya Abu Hanifa, kadhalika Ash-Sharih Ibn Abd al-Izz al-Hanafi. Kisoma naye katika Sharh al-Tahawi ndio itikadi ya Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Thabit
rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo tukikhtalifiana katika kauli turejeshe katika kitabu na sunna, lakini ala fahmi salafi hadhihi al-umma, sio kwa arauna kwa rai zetu, la. Wa fil aqaidi, katika hayo. Wa fil khusumat, katika masala migogoro baina ya kikundi na kikundi, baina ya mtu na mtu, baina ya wanandoa, sawa, baina ya wanandoa tunachukua huku na huku, tuweka sawa Qur'an na sunna ya semaji. Wa fi dimai, katika jambo la kudai damu. Ad-dima bi maana al-qisas, kulipa kisasi cha damu. Mtu kaua, huyu kauliwiwa mtu wake, kuna kadhia hizi za hukumiwaje kisharia, au huyu kadai kwamba kauliwa mtu wake pasina ushahidi wa huyo mtu, kauliwa kapotezwa haonekani. Je, kuna nini katika hili? Wal amwali, mali, inaingia mali kwa maana al-khasbu was-sariqa, kadhalika akhadhu qit'ati fil ardi, kuchukua sehemu katika ardhi, katika mipaka ya watu wanaojenga nyumba, mtu kachukua sehemu katika eneo la nyumba ambayo si ya kwake. Hiyo ni katika mali ambayo sheria ya dini hii imeeleza yote kwa hukumu ya kitabu na sunna. Fa inna Allaha huwa al-hakamu wa ilayhi al-hukmu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anayehukumu na kwake panarejea hukumu zote. قال حفظه الله: فيجب على الحكام أن يحكموا بما أنزل الله. ni wajib walazima uliojuu ya wale waliosimamia jambo la hukumu kuhukumu kwa yale ambayo Allah ameyateremsha. Wayajibu ala ar-ra'iyya, na ni wajibu juu ya wale wanaoongozwa, an yatahakamu ila ma anzala Allah fi kitabihi wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam. Na ni wajibu kwa raia kuhukumiana, kwa maana kutaka hukumu hii ya yale aliyoteremsha Allah kwenye kitabu chake na aliyoteremsha na kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na atake hukumu kwa isizokuwa hukumu hizi atakuwa ameweka yale ambayo hayakupaswa kuwekwa sehemu ambazo si zake. Anasema al-Imam Muhammad bin Ibrahim al-Sheikh rahimahullah: inna min al-kufri al-akbar al-mustabin, hakika miongoni mwa ukafiri uliokuwa mkubwa na wawazi, inna min al-kufri al-akbar al-mustabin, hakika miongoni mwa ukafiri mkubwa uliokuwa wawazi, tanzil al-qanun al-la'ini, ni kule kuziweka kanuni za hawa walanifu, manzilata ma nazala bihi ar-ruhul amin, sehemu ya sheria ya zile alizoteremka nazo Jibril alayhi salam ala qalbi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, juu ya moyo wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, liyakuna min al-mundhirina bilisan arabiyyin mubin. Kwa hiyo kuhukumu kwa zisizokuwa hukumu za Allah manake ni kuziweka hukumu hizi juu au manzila ya hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala fi haqqi al-wulati, Allah amesema juu ya haki ya viongozi wafanyaji: inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah anakuamrisheni nyinyi kuzitekeleza na kuzipeleka amana kwa watu wake. Wa idha hakamtum, na pale mnapohukumu, baina an-nasi, baina ya watu, an tahkumu bil adli, anakuamrisheni Allah kuhukumu kwa uadilifu, kwa sababu an tahkumu itakuwa ni katika mahali ya maf'ul bihi, kwa sababu hii ni masdaru muawwal munsabik. inna Allah ya'murukum an tuaddu ada'ul amana, an tahkumu hukma bil adli, kwa uadilifu. Hii kwa upande wa viongozi, wanapohukumu wahukumu kwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala fi haqqi ar-ra'iyya, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwa haki ya raia. Sasa wanaoongozwa wao haki yao ni nini? ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, atii'u Allah wa atii'u ar-rasula, mtini Allah na mtini mtume, wa ulil amri minkum, na wale
wenye kuyasimamia mambo miongoni mwenu waliotawalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtazozana na kutofautiana katika kitu chochote. Nafahamu annakira fi siyaqi ash-shart. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, rejesheni hilo kwa Allah na mtume wake, ila kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam, in kuntum tu'minuna billah, ikiwa nyinyi ni wakweli wa imani yenu na muamini Allah wal yawmil akhir na siku ya mwisho. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, hilo ni bora kwenu na uzuri wa ufunguzi wa tatizo leo. Ta'wil maana tafsiri wa tawdih wal bayan. Haya ndio ambayo wao wanatakiwa wayafanye raia, na yale ndio ambayo wanatakiwa wayafanye viongozi katika jambo la hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma bayyana annahu la yajtami'u al-iman ma'a at-tahakum ila ghairi ma anzala Allah, kisha mmebainisha kwamba hayakai pamoja haya imani pamoja na kuhukumu kwa yale ambayo Allah hakuyateremsha. Faqala ta'ala alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu, unapata habari wewe Muhammad au hujaona Muhammad wale ambao yaz'umuna wanadai annahum, kwamba wao amanu wameamini bima unzila ilaika, kwa yale ambayo yameteremshwa kwako. Tulisema ikija istifahamu na pakaja na nafyu inafaidisha nini? At-taqrir. Kuna kiriwa hapa kama Muhammad anajua, Muhammad anajua. Wale ambao wanadai kwamba wameamini, sema amanna billah wa bi rasulihi, tumemwamini Allah na mtume wake, bima unzila ilaika wama unzila min qablika, na wanadai kwamba wameamini yale yaliyoteremshwa kabla yako, min al-kutubi as-sabiqa, kwenye vitabu vilivyotangulia nyuma. Lakini yuriduna an yatahakamu ila at-taghut, wanataka wao kuhukumiana kwa taghut. Sema wanachuoni huyo at-taghut hapa alikusudiwa Ka'b bin al-Ashraf, Ka'b bin al-Ashraf qatalahu Allah, yule bwana ambaye kisa chake mnakumbuka alipomuudhi mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akatangaza tena mtume, nani atanitolea roho? Ka'b bin al-Ashraf. Akainua mkono mjomba wake, mtoto wa dada yake, sema mimi ni juu ya Ka'b bin al-Ashraf, na wakaenda wakamuua usiku wa bwana. Sasa Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, sababu nuzuli ya aya nasema pale walipokwenda watu walipozozana baina ya Muislamu ambaye ni mnafiki na Myahudi, ambao baadhi ya wanawachuoni hii kisa wameidhofisha. Sawa, sahibu Fathul Majid akatetea baadhi ya alfadhi, nyingine akazidondosha, kama kufanya takhriji Yasin al-Yamani, pia akaelezea juu ya riwaya zilizokuja katika kisa hiki. Lakini wengine wamesahihisha kwamba tokezea baina ya munafiki ambaye ni Muislamu na Myahudi walipozozana wakataka kuhukumiana. Huyu Myahudi akamwambia twende kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiitakidi kwa Muhammad hali rushwa. Huyu akamwambia twende kwa huyo Ka'b bin al-Ashraf, sababu anajua kwamba atakula rushwa. Sawa, sababu anafanya biashara huyu Ka'b bin al-Ashraf, na alikuwa anakwenda watu kukopa kwa rihani, nakwenda unakopa kwa rihani. Hawa walipokwenda hawa watakumua, walikwenda kwa ajili hiyo gia ya kukopa, kama tukopeshe. Akamwambia ni hani yenu mlete wake zenu hapa, yani wake watakaa ndani, twenda kukopesheni. Wakazidi kuchafukwa na huyu bwana, wakamua usiku. Kwa hiyo wakataka kwenda kule, yeye Muislamu ambaye ni mnafiki asema kwa Ka'b bin al-Ashraf, Myahudi anasema kwa Muhammad. Aya kateremka kwamba huyu anataka katika kuhukumiana kwa taghut, na wanasema baadhi kwamba walikwenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakahukumiwa, lakini hawakuridhia na
hukumu ile huyu mnafiki, akaenda kwa Umar na Umar akamkata kichwa. Hayo nimetaja wanawachuoni ambao baadhi yao wameyadhoofisha. Waqad umiru an yakfuru bihi, na wao kwa hakika wameamrishwa kukufuru at-taghut, yani ash-shaytani na vifaranga vyake kwa ujumla wao. Wayuridu ash-shaytanu, na anataka shaytani katika jambo la kuhukumiana kwa hukumu zisizokuwa za Allah, an yudhillahum, kuwapoteza, kuwatoa katika njia ya sawa, dhalalan ba'ida, upotevu wa mbali, yani ile njia ya sawa wakae nayo mbali zaidi. Hilo ndio lengo la shaytani katika jambo la kuhukumiana kwa zisizokuwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, ila qawlihi ta'ala fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Anasema Allah, na apa Muhammad kwa dhati ya Mola wako, hao hawajaamini hatta yuhakkimuka, mpaka wakufanye wewe hakimu. Wanasema wanawachuoni inapokuja neno la yu'minu inafidisha ifada mbili, sawa? Nafyul imani bil kulliyah au nafyul imani bil kamal. Imma panakanushwa imani moja kwa moja kwamba hawajaamini, au nafyul imani bil kamal, inafidishwa imani kutokukamilika kwake, kama hadithi iliyokuja la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, na la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi. Hii tunasema ni nafyu kamali iman. Ama aya hii moja kwa moja ni nafyu al-imani bil kulliyah, sawa? Nafyu al-imani bil kulliyah hatta yuhakimuka, mpaka wakuweke wewe ndiyo hakimu, fima shajara bainahum, katika lile ambalo wao wamezozana baina yao. Kisha isiishie hapo tu katika jambo la kukuweka wewe ni hakimu, thumma la yajidu fi anfusihim, kisha wasihisi katika nafsi zao, sababu wajada maana ni kupata, kukuta na kuhisi. Thumma la yajidu fi anfusihim, wasihisi katika nafsi zao haraja, ubaya wote, kwamba hii hukumu kweli ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hapa mimi nimetezwa, nimedhulumiwa, ilikuwa siwe hivi. Allahu musta'an. Haya hutokezea mpaka katika safu za baadhi ya watu wa sunna, kwa sababu kuna ushakhsia, sio? Ushakhsia maana yake ni personal interest, kila mmoja anakuwa na mambo yake, sawa? Takapozozana baina ya watu, baina mwanafunzi na mwanafunzi wa sunna, wakapeleka kwa shekhi wao, mwalimu wao awahukumie, mmoja akapata kilichokuwa chake, mwingine hakupata, ghaliban asiyepata hupitiwa na kitu katika moyo wake. Ndio ile tulosema mwanzo, utakiwa unaisoma Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lamu, sababu mwingine nakupitikia pasina khiari yako, sawa? Na haraka urejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kutokezea haya, na tunao shahidi mingi katika haya ambayo mengine hatutopaswa kuyazungumza alania, lakini yapo, sawa? Watasomewa aya, wanasomewa hadithi, lakini kuna mambo yake taka yafanyike, lakini kwa mujibu wa sheria hayakufanyika, basi linamuuma hili, na atamchukia mwenziwe kwa sababu tu kuna mambo binafsi au hasadi binafsi. Wasipata na jambo hili, mimma qadaita, katika lile ambalo wewe Muhammad umenitolea hukumu, wa yusallimu, na wanyenyekee taslima, kwa unyenyekevu kabisa, wajisalimishe katika aya au katika hukumu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wameyahukumu katika mambo fulani na fulani. Nakitafihuna, tutakuja kuondoka katika nukta fanafa subhanahu biidhnillah tabaraka wa ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله. بسم الله.